unakunywa pombe hapa hivi hapa ndio umekuja kujificha. Acha ujinga wewe. Eh? Acha ujinga. Unatusi afisa wa polisi ati acha ujinga? Sasa nani amekunywa pombe? Nakuuliza unajaribu kutusi polisi ati acha ujinga? Nani amekunywa pombe basi? Nakuuliza unajaribu kunitusi ati acha ujinga? Sasa nani amekunywa pombe? Mimi na sasa mimi ndio unauliza. Ya leo. Ya leo.